Unasemaje mtu wangu? Niko poa, nikukumbisi tu. Umenimisi? Unajua napenda wanaume wa ndevu na wewe bora una ndevu. Oh, yani ilikuwa uniingilie ndevu. Unanipenda au unapenda ndevu yangu? Lakini najua usikilifanye shikishike. Sintaweka, kuna zingine nakuwekanga na sina peke yake. Sasa tuachana hiyo, mimi sipendi ndevu, napenda wewe. Wewe unanipenda? Napenda sana. Utakuja kwetu lini? Kwenu. Ndakuja. Utakuja lini? Utakuja kesho. Jesus. Kesho. Sister. Ini kitu unaweza mnashikana hivyo mali. Nini mama alikukataza? Ini kitu gani? Simwende mtafute wenyu huko. Wewe kwenda. Wewe ni wewe. Ona sura. Ona. Hii sura naipenda. Sio nikataza naipenda. Mimi ni mfupi kwa mwili tu. Akili iko kwa boma. Akili iko kubwa. Aya kila kubwa. Sikieni sawa? Mimi napenda huyu mtu. Unampenda? Kitu yenyewe ni fupi sasa mtani. Acha mapenzi haijaku. Mimi napenda. Alafu. Wacheni na sisi. Sikiza. Wewe mwezi bana mama sasa utamwambia unampenda. Nani? Mama, utamwambia unampenda. Utamwambia unampenda, si ndio? Unapenda kitu gani? Unatumwa, si ndio? Umetumwa, eh? Umetumwa, eh? Kwa venye nakaa tu pepo. Kwa nangi nakaa pepo. Hakuna pocha kuenda. Endeni huyu ni shemeji yenu, mpenda msipenda huyu ni shemeji. Ati baby! Hebu tuenda, tuenda achana nao. Ati baby! Kwani, mboja. Ujia mina kumbaa sana, kasika sana, kasika sana. Kitu gani mnatuendea kwa boga? Chana na watoto. Wajua mapenzi. Ah, wajua mapenzi.